Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni matumaini yangu mzima. Ni siku nyingine tena, karibu kwenye YouTube channel yangu. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani, na kama huja subscribe kama kawa, kama dawa, nenda pale kwenye YouTube channel yangu subscribe, kwa sababu kuna mambo mengi mazuri tuliyokuandalia. Na angalia hapa, najaribu ni Jambu TV, chemichemi ya hekima. Hapa ni nyumbani, runinga ya Jambo. Naomba nizungumze hii gidimaki ya ogi. Okay, it is what it is, Jambo TV, gidimaki ya ogi, chemichemi ya hekima. Nasemaje? Yani hapa runinga ya Jambo tuna mambo mazuri ambayo tunakuandalia. Kama wewe ni driver, una driving license. Kama wewe uko hapo nje na pengine ni journalist kama binti Athmani, una taaluma na tajriba hali ya juu, unaweza kufanya news, unaweza kufanya vipindi kwa redio na kwa runinga. Runinga ya Jambo tunakutafuta. Kama wewe ni actor ama actress, unaweza kuact, unaweza kuact, unaweza kuact kwa mara ya tatu, we are looking for you. Kama wewe vile vile ni marketer ama unaweza kufanya mauzo, yani hivi tukikwambia tunakupatia maji ya mkeo springs, unaweza kuwafanyia mauzo yani vile inavyohitajika. Jamani, runinga ya Jambo tunakutafuta. Unachotakiwa kufanya, unachotakiwa kufanya ni kufanya registration, yani unafanya usajili kupitia kwa nambari ya 0740847841. Nitaizungumza kizungu, 0740847841, 0740847841. Unafanyaje registration? Unatuma shilingi 1200. Hiyo ndio registration. Kisha tarehe 26 hapa hapa ndani ya runinga ya Jambo tutakuwa na auditions. Auditions ambao tutakuwa tunatafuta madereva, tutakuwa tunatafuta waandishi wa habari, tutakuwa tunatafuta waigizaji, hao marketers, ma DJ wa nyimbo na DJ wa movies, kwa sababu hii ni nafasi yako. Ningekuwa mimi saizi ningekuwa nilijiregister kitambo, kwa sababu we have been advertising this one on tutaradadi kila siku ya juma kuanzia saa 4 mpaka saa 5 niko pale tutaradadi tu advertise. Jamani, auditions, auditions, tumebakia na wiki moja. Na kusihi kama huja kama karibu niseme huja subscribe, kama hujajisajili, kama hujafanya registration, fanya registration kama nilivyokuambia. Kisha hiyo siku ufike hapa kwenye studio zetu za Jambo, tunapatikana Kikuyu Kikamura, on your way to Neia. Unapanda gari pale Kikuyu Center, unasema unapelekwa, unapanda zile gari za Neia, unasema unashukia stage inayoitwa Jambo TV hapa unafika. Halafu kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani, I wish you all the best. Huenda ukachukuliwa na ukafanya kazi na sisi, ukafanya kazi hapa kisimani chemichemi ya hekima. Unasubiri nini kama hujajisajili? Auditions, auditions, watu watafute kazi. Shukrani sana, register yourself, uje tarehe 26, tupatane hiyo siku asubuhi na mapema.